Kaniwa kupewa ujira. Akaenda kupeleleza siri ya nguvu za nani? Za Samson. Delila akamuoa, akaishi naye, akafanya mbembe zote. Mara tatu alisema uongo kwa Delila. Anamwambia bala, ungenifunga kwa kamba mbichi, kumbe ni uongo. Ungenifunga sijui nywele zangu nini, ni uongo. Delila mpaka akambebeleza, akatoa siri, akasema nguvu zangu ziko kwenye nywele. Siku nywele zimekatwa nimeisha. Yule binti akamlaza chini kwenye mapaja yake, halafu akakata nywele, akamtangazia Wafilisti wanakuja. Samsoni akanyanyuka, nadhani ni yule yule, akakuta hana nini? Hana nguvu. Wakamkamata. Unajua habari hiyo. Samson baada ya kuwa amekamatwa, wakamchukua Wafilisti wakampeleka kwenye hekalu lao, wakamtoa maeneo ya nyumbani kwao, na walipofika kule wakamfanya kuwa na sana. Lakini kumbuka, Samson macho yake yalimsumbua kwenda kwa makahaba. Wafilisti wakatoboa macho yake, akawa mashine ya kusaga ngano kwa Wafilisti. Maisha yake yaliyokuwa yamebaki, Biblia inaniambia katika ile sura inayofuata pale mbele, baada ya muda nywele zikaanza kuota. Na Samson katika sura ya 16:28, soma pale sasa. Soma pale. Ndipo Samson, ameomba mara mbili tu. Na Samson aliomba siku amepata kiu baada ya kujitukuza. Na siku ile aliyoomba kwamba afe pamoja na watu wale. Fuga 28. Samson akamwita Bwana. Akamwita Bwana.